naitwa Sister Mwinyi Changa. Mimi kero yangu hapa Ipande, ninashangaa agizo la taifa linasema kwamba tusilime kwenye vyanzo vya maji. Lakini nashangaa mto wetu huu, yani imekuwa shamba katikati kabisa. Si viongozi hili nalo, hebu nitazamwe kwa macho mawili. Kero yangu ndio hiyo. Sasa watu wanalima kwenye maeneo ya mto. Anayelima kwenye chanzo cha maji hatutamvumilia. Naomba tu niwaambie ukweli. Na huko kwingine kote tumeisha sema na tukawaambia. Haiwezekani tukaruhusu watu watano au kumi wakaenda kuharibu vyanzo vya maji ambavyo vinahudumia watu zaidi ya 1000. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo yote ambaye anajijua amelima kwenye chanzo cha maji, kama sasa hivi umelima, nenda ukayatoe mazao yako kabla tujakukamata wewe na mazao tukayatoa. Kwa nawaomba na wasii. Hii ni sheria iko ni, yani iko kwenye katiba ya nchi. Tunaelewana? Ni sheria ya nchi. Kwa hatuwezi kuwavumilia hawa watu wachache ambao mnaenda kuvunja sheria. Tunaelewana vizuri? Wote ambao mnajijua mnalima kwenye vyanzo vya maji. Kwenye mto inatakiwa ni mita 60 kama sikosei. Mita 60 ndio uweze kuendelea na. Kwa zile mita 60 tukikukuta tutakukamata na haya mazao yako yote tunayatoa. Asante kwa kuwepo.